Ufichuzi huo ulifichuliwa leo wakati wa kikao kifupi kati ya kamati ya kitaifa ya uratibu na mawasiliano ya utekelezaji wa maendeleo NDICC na washirika wa maendeleo kutoka nchi mbalimbali za kigeni. Mwenyekiti wa kamati hiyo na katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i alifahamisha timu hiyo katika mkutano wake wa pili ndani ya mwezi mmoja kufuatia ule uliofanana na huo uliofanyika Februari tarehe 12 mwaka huu. Kama sehemu ya juhudi za kufungua nchi, serikali inalenga kutoa chanjo milioni 26 kutoka kwa watu milioni 27.1 wenye umri wa miaka 18 na zaidi ili kuongeza kinga ya COVID-19 na kuruhusu shughuli za kiuchumi zaidi kutokana na kuongezeka kwa mwingiliano. Matiang'i alisema serikali itaendelea kusambaza miradi mikubwa kama vile kazi mtaani, ujenzi wa vyumba vya madarasa ya CBC na miundombinu mingine katika ajenda kuu 4 ili kuwapatia vijana fursa za ajira na kutengeneza kipato cha familia. Matiang'i aliongeza kuwa idadi ya watu wanaohitaji msaada wa chakula na maji katika kaunti 23 za ardhi kame na nusu kame imeongezeka hadi milioni 3.1. Hii ni kutokana na upungufu wa mvua mwaka jana. All the development partners who are here are engaged with the Kenya government on various development activities. We met to compare notes on how we are doing and how these activities are going. They range from the state of the economy and the work we are doing together. That's why my brother and my colleague, our cabinet secretary for the National Treasury, was here, to how we are preparing on our part as the executive branch for the general elections, and also how we are responding to drought and the challenges of the drought in the country, as it were. We've discussed extensively on how we are going to deal with the issue of refugees in parts of our country, and we are going to work together with our development partners on this. And when there are issues to be discussed or issues to be raised, including on how we are preparing ourselves for the general elections. Vile vile alidokeza kuwa mpango mseto wa uhawilishaji fedha na usambazaji wa chakula unahusisha waendeshaji mtandao wa simu na maafisa wa kitaifa wa utawala wa serikali umepitishwa ili kuharakisha upatikanaji wa unafuu kwa wanaolengwa. Mkurugenzi wa Benki ya Dunia nchini Kenya, Rwanda, Somalia na Uganda, Keith Hansen, alisema walifurahishwa na mwitikio wa nchi kwa hali ya uchumi, ukame na janga la corona. Na taarifa yake Brian Mwai ndiyo inatutamatishia taarifa kuu za leo, lakini kwenye rafa zenu muhimu wa